Haya, bunge oi. Oi. Asanteni sana wana member. Kwanza nataka niongelee kwa mambo ambayo imefanyika kwa bunge yetu leo. Tuli come out tukaona kwamba uongozi ambao ilikuwa kwa bunge haikuwa inatufurahisha sisi kama vijana hii Jakaranda. Na mnajua kila mtu aliona kwa social media last month kuna jamaa ambao tulibeba tukapeleka post kwa polisi. Sababu alikuwa amenunua rungu na alikuwa tayari kupiga vijana kwa Jakaranda hapo. Na sisi hatuko tayari kwa uongozi ya udikteta, hatuko tayari kwa uongozi ya kupigana. Ndio tukasema ya kwamba akae kando, na siku ya leo Jumapili ya leo tumeenda kwa election. Na mimi nataka niambie wabunge wa Azimio, wabunge wa UDA, kwa sababu imekuwa saa hivi venye baba aliingia tumekuwa na coalition rainbow, ili ilikuwa ya kitambo. Randera akikuja kwa ofisi, yeye ndio bunge president ya Jakaranda. Mambo ya Jahom, mimi kama ni ukanga nimekataa na bado nakataa, kwa sababu sisi hatuwezi, huwezi kaa kwa nyumba huko na watoto na kila wakati unanunua rungu kupiga hao watoto. Wengine watakimbia waende, ama wengine watakama out wakukimbiza sasa kwa bomo uende. Sasa bunge president ni Mr. Honorable Randere. Huyo ndio bunge president ambao tumechagua leo, na ambaye mimi kama Nuro Kanga niko kwa hii bunge kama ambassador Kenya mzima. Ile wakati nilikuwa ambassador nikajiuzulu, lakini kwa hii serikali ambayo imekuja, mimi sasa ndio patron wa ambassador wote hapo Nuro. Na mimi naashua kwa serikali ya Randere, mimi naashua ya kwamba nikiwa hapo mbele, kwa sababu leo mumeona uchaguzi ambayo haijafanyika Jakaranda. Hapa na umeongea. Watu hawajapigana, watu hawajasukumana, tumechaguana kwa amani. Kwa amani. Na kwa hii serikali tunataka tupropose, tuandike proposal kama bunge ya Jakaranda. Tunataka choo hapa Jakaranda ya wasichana na ya wamama. Na vijana wetu tutawaandika hapa. Hatutaki hii Jakaranda watu wakunye kuni ovyo ovyo. Kanyo huo. Tutakuwa tunaweka hapa macho, watu Jumapili wanajisaidia hapa. Tukimaliza tunabeba, tunaenda tunasafisha tena tunarudisha. Tunataka hii mazingira ya Jakaranda kuwe safi. Na hizo vitu zitafanyika tukiwa na Randere. So president, ninaomba vijana wote mshike Randere mkono, kwa sababu hii serikali yake mimi nimeweka kichwa ndani. Mahali popote mtataka mimi nitapeleka Randere, kwa sababu mimi najulikana hii Kenya. Na hii serikali ambayo ilipita sikutaka kushirikiana nayo, kwa sababu ilikuwa ya kimabavu. Mtu anakuangalia ni kama umekula nyama yake. Mtu anakuangalia ni kama uko na deni yake. Na wewe hauna deni yake. Sawa sawa vijana. Ndio. Mimi ndio Nuro Kanga na announce. Na mimi najua hii Kenya niko na sauti ya kwamba bunge president ni Randere. Mambo ya Jahom tumemnaku. Tumeshamnaku. Jakaranda tumeweka kijana ambao ni Gen Z. Hapo. Gen Z oi. Oi. Gen Z oi. Oi. Gen Z kwa tawa. Gen Z rudia tena. Gen Z tibim. Hapo nitatoka. Hapo sawa. Nataka niingie kwa point yangu. Yeah. Na mimi mna